Tangu lini juisi kakata kiu? Kwa nini usiombe maji? Hivi. Hauna adabu. Na unaniona mimi bwega usio. Nitakupiga. Nitakupiga. Wewe. Unipige mimi. Kwanza lini kwanza? Kila siku nakupelekesha mundani. Leo mwana shangazi yako unajikuta wewe kidume. Siende sasa kuta hiyo juice. Na kama mwana mkweli nipige. Nakwambia nipige. Nipige sasa mwana mkweli. Nipige sasa. Nipige mwili wangu hapa. Pige baba. Pige vute. Pige si mwanamume. Nipige. Mume wangu. Nataka kujua huyu shangazi yako ataishi mundani mpaka lini? Mimi siwezani naye. Shangazi atakuwa hapa mpaka Ramadhani itakapoisha. Tutakane vipi mundani wakati ana nyumba yake? Mwanangu Shefad. Naam shangazi. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia nilipata taarifa kwamba unaishi na mwanamke. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanamke niliyopewa maelekezo nimemuona. Kwa hiyo niko tayari hata kuondoka leo. Bora hata sasa hivi ukiondoka mimi kwangu ni heri tu. Shangazi, kwanza nitangulize samahani na kuomba radhi kwa haya uliokutana nayo hapa nyumbani kwangu. Najisikia uchungu sana, ila nikuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipe subira na nguvu. Lakini sitajisikia vyema mimi kama mwanao. Umekuja kwa ajili yangu hapa nyumbani. Na umekuja kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo mimi furaha yangu wewe umalizie hapa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya hapo shangazi, kama nia yako ilivyokuwepo ukifanya safari, itakuwa ni vyema sana nikipata radhi zako. Shangazi atakuwa hapa mpaka mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Hata akiishi milele. Sawa tu.
Hivyo mtoto na matatizo gani? Na kuuliza maua na matatizo gani? Unashindwa kuniheshimu kwamba mimi ni mkweo? Basi niheshimu kwa umri wangu. Mbona una tabia za kishenzi wewe mtoto wewe? Panya apewe heshima. Panya upewe sumu mpaka afe. Unanifananisha na panya? Sio panya. Tena panya buku. Unasemaje? He he, haya nini hapo jamani? Kumekucha jamani. Mtu anamfuata mtu. Mtu anamkwako. He. Mtu anamkwake nini jamani? Wewe maua una nini wewe? Yaani wewe unapigana na mko wako? Yule mama alina heshima. Ungeniacha nikapambana nalo. Hata kama maua sio kiivyo. Utamuua mama watu. Umezidi sasa. Pole mama angu. Asante mwanangu. Achana na maua. Maua ni sio ukoje kama ameshindikana huyu mwanamke. Ila achana naye kabisa. Ukimwona mama anaanza ukorofi, wewe epukana naye. Ingia ndani kimya, achana naye kabisa. Asante mwanangu. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu amekuleta. Manake na matatizo ya pressure na alivyokuwa anaendelea kunisukuma sukuma, angenidondosha. Mimi nakushukuru Mwenyezi Mungu atakulipa. Amina mama. Yaani mimi nimekaa nyumbani kichwa changu kinaniambia nenda kwa maua, nenda kwa maua. Kumbe Mungu alikuwa ananifunulia hiki kitu. Sasa angekuua sijui ingekuaje. Mwanamke ana mabalaa huyu jamani. Mvumilie mama yangu. Hapa mko umepata. Labda useme mengine. Mimi mama yangu naomba tu nikuache. Nitakuja wakati mwingine ila mbaki na amani mama. Sawa? Haya mwanangu asante. Anakuona shoga yangu. Nipo, zako likotoka. Shoga yangu najua nimetoka hapi. Hata sijui, niambie. Nimetoka huko kwa maua. Mm-hmm. Maua mtoto ana moto yule. Leo kaanzisha timbwili yeye na shangazi yake. Hivi ana akili kweli? Yaani maua na shangazi yake. Unaambiwa tena. Yaani yule ameshindikana shoga yangu. Nani kapiga? Nikaambia kwa ni ngoja kwanza nikupe ubuyu. Mbona haraka? Mm-hmm. Nikaambia kwa ni shida nini? Oh, sijui kali nini? Kalisema, kalifanya. Nikaambia mtu mzima shoga yangu akosei. Kama unataka kupigana njoo pigane na mimi sasa. Maana tumekuchoka hapa mtaani. Tunakuchekea tu ile basi. Oh, sijui nani? Nikaambia njoo tupigane. Hataki, ananiogopa nikaambia wewe ni juu. Nikamrukia kichwa ile nge. Nusu nilimtoa meno shoga yangu. Hajakaa vizuri mtama chini ngwa. Yule kule nimemkanda shoga yangu nimemkanda na ule weupe sasa. Hey, kawa mwekundu kama kitamba cha mganga. Sina kazi mbovu nimemkunguta shoga yako. Umenifurahisha. Na hapo uvompiga, umenipigia mimi. Unajua mawe ile tabia yake ya kujifanya yupo juu ya kila kitu anamtawala kila mtu. Unajua siipendi. Yaani hapo umenifurahisha shoga yangu. Yaani ilikuwa mimi yule tabia yake ile siku moja nimkanyage nilitaka niminye nimtinye ntinye siku moja nimuumize yule lakini hapo umenipigia mimi shogangu umenifurahisha mpaka huku. Yaani hapa sasa hivi nina amani. Yaani nimemfundisha nimekuwa shogangu wewe utampiga siku nyingine. Ila nikwambie kitu. Ubuyu nao mzuri shogangu atake na cha soda. Wewe nawe. Soda njoo nyumbani. Mimi ndo naenda kwa nataka nikamone na huyo maua ulivyomkanyaga. Mimi tena nimejimaliza nimejua nitapata hata soda. No. Usijali wewe ifuate tu. Wewe nenda kwa afu njoo. Haya ungejua mimi nimpige maua nikandwe mimi. Ninavomjua ile timbuli lake. Nimekuongopea shoga yangu.
vipi mwanangu Shepherd? Katika mizunguko yako yote hujaona mwanamke zaidi ya Maua. Kwa nini shangazi? Kwa sababu mwanamke kama Maua ni mwanamke ambaye hana adabu. Mwanamke asiyejielewa. Mwanamke ambaye hana maadili. Mwanamke hana heshima. Ana vitu vyote vibaya ambavyo havimpendezi mwanamke kuwa navyo. Haizidi ipungui. Kuna siku nilikutana naye njiani akanipiga kikumbo nikaanguka. Hali ya kuwa siku na siku kanikuta niko kwenye maeneo ambayo anaishi yeye. Ameshindwa hata kuniomba radhi. Kwamba huyu shangazi kuna sehemu nilikutana naye nimfanyia kitendo ambacho sio cha kiungwana. Ameshindwa kuniomba radhi ni shangazi yake. Mwanamke huyu wa aina gani? Mwanangu Shepherd, nakuomba huyu mwanamke hakufai. Raha ya nyumba kuwe na maelewano. Ana kukosesha amani, hana mapenzi na wewe. Bado tu unamngangania. Mimi naomba umpe talaka yake. Sitaki hata kumuona hapa nyumbani. Kweli shangazi unachokiongea. Kweli Maua si mwanamke mwenye nidhamu. Maua si mwanamke aliyekuwa mwema. Lakini shangazi, mimi nampenda sana Maua. Sana. Na mimi ninachokiamini shangazi, kwa sababu Maua yeye alikuwa ni Mkristo. Kutokana nimemtoa katika mazingira magumu tofauti na imani yetu na dini yetu ya Kiislamu inavyotufundisha. Hivyo, mimi kama mumewe, natakiwa niwe na subira sana kwa kipindi hichi, sio kumuacha. Shangazi, kama nitamuacha Maua leo kwa sababu ni mtovu wa nidhamu, ni mkaidi, hali ya kuwa bado sijamfundisha chochote katika misingi ya imani na dini, dhima itanidondokea mimi shangazi. Lakini pia nitakuwa sijajenga jamii kama nitasema mimi nimuache Maua kwa sababu ya tabia zake. Leo yuko na mimi, amehifadhika kwenye ndoa yake. Ndio unakuta shangazi anakwenda, anafanya na anayofanya, lakini anarudi nyumbani. Na anajulikana yule ni nembo, ni mke wa mtu. Nitakapokuja kumuacha, atakuwa vile zaidi ya mara tatu yake. Nitakuwa sijajenga shangazi. Mimi nitaendelea kumuombea dua Maua kila nitakapokuwa nikifanya ibada na kutaja jina lake na kuzidi kumuomba Mungu tu, kwa sababu Maua ni mwanamke ninayempenda sana. Na ana nafasi ya kubadilika shangazi, au unasema? Mimi simtaki Maua. Naomba umpe taraka yake haraka sana. Sitaki hata kumuona. Shepherd, naomba niandike taraka zangu. Nilikwambia kuwa huu shangazi yako amekuja hapa kuharibu ndoa yetu. Lakini kwa uniamini. Sasa basi, nipo ndani nasubiri taraka zangu. Magomeni kwa mtoto wa kaka yangu ili niweze kwenda kufunga Ramadhani yangu kule. Kwa mimi naondoka. Sawa. Maua, nausia kidogo nataka nikupe.
Mimi nitoka Uganda, ni yangu ni kuja kufunga Ramadhani hapa kwako. Lakini kutokana na vituko ulivyo nionyesha, umeshindwa kuendelea kukaa hapa. Sasa basi, ili uweze kudumu katika ndoa yako, uache dharau, jeuri, choyo na gubu. Utaweza kuishi vizuri na mumeo na familia ya mume wako. Sababu kundi kubwa la wasichana wanashindwa kuolewa kutokana na tabia kama zako ulizo nazo. Kwa nitaka nikusaidie juu ya hilo. Huo ushauri wako wapelekee huko Uganda. Njoo mwenyewe, nimekuambia njoo. Simama hapo. Nimesema simama hapo. Hapo baba, simama hapo. Mume wangu. Wewe kumtongoza jirani yako? Bila hata kuangalia kama huu ni mwezi wa Ramadhani. Kweli mume wangu, unanidhalilisha mke wako. Astaghfirullah la ilaha. Sasa mke wangu, emu muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauna uoga hata kidogo na mwezi wa Ramadhani? Unanichumia dhana. Huu mwezi ni mwezi wa kutembeleana, ni mwezi wa kujuliana hali, wa kujuana. Ikram muslimina inapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani mimi inishindwe kwenda kutembelea majirani, kucheka na majirani, nishindwe kusimama na watu nikiuliza na mke ambaye ana wivu wa mapenzi? Siwezi nikaenda kuchukua kitu kisichokuwa cha halali yangu, nikaacha halali yangu iliyokuwa ndani, tena mwanamke aliyekuwa mzuri. Umetimia kila hidala ukiachana na mapungufu yako madogo madogo tu na huu wivu tu. Basi Mwenyezi Mungu atakuongoza. Niache kuja kwako mke wangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama najisikiaje wewe upo. Mbona ananichukulia dhina mbaya?
mimi niko hoi tabani kwa sababu yako. Unajipa shida za bure tu. Umeanza kunisimanga, si ndio? Ndio maana mimi mda mwingine sipendagi hata kuja kusika kwako. Nasikaga huko mitaani. Oh, sio njoo, sio nini. Sasa hivi unaanza kunisema umeona mdomo wako sipendi. Mimi nikajua labda unaenda masaluni, unaenda kutoa hela, kumbe unaenda mtaani kusika nywele za bure. Tulia kunikusuki. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Karibu shemeji yangu. Asante. Waalaikum salamu mume wangu. Vipi? Tayari ushaandalia? Chakula kipo jikoni mume wangu. Nenda kajipakulie.